hadithi ya msalaba. Unajua watu wanaposema mambo na misalaba, wengine wanafikiria misalaba ni kwamba wanamkumbuka Kristu jinsi alivyosulubishwa. Kwa hivyo watu wanaogopa sana mambo na msalaba. Lakini leo tunawahadithia vijana watatu. Hawa vijana, mmoja anaitwa Johnny, mwingine anaitwa Tebo na mwingine anaitwa Juma. Sasa hawa vijana watatu hawa walikuwa marafiki wa karibu, michezo ya utoto walicheza pamoja, mambo mengi wakafanya pamoja. Sasa ikawa wakati fulani msimu wa njaa, hakuna chakula. Hawa vijana ikawa kwamba wakamkosea jirani na wakashikwa, wakafunguliwa mashtaka na wakafungwa jela miaka mingi karibu 20. Lakini siku moja rais wa nchi yao aliwahurumia sana, akawaambia sasa atawaachilia huru, lakini watapewa adhabu fulani. Ile adhabu ni kwamba kila mmoja akaweze kubeba msalaba aende nao nyumbani. Sasa walipoanza safari, wameanza kutembea. Kijana wa kwanza akatembea, kijana wa pili akatembea, ndio wao wanatembea polepole. Mmoja akasema mimi nimechoka sana kuubeba msalaba, akautupa. Wakaendelea na safari. Hao wawili bado wamebeba ile msalaba yao. Haya, wakatembea, pili akachoka, akasema potelea mbali, msalaba ya nini? Sasa watatu walipokaribia kule mbele, kule kileleni, ilipatikana kuna mto mkubwa. Kupita sasa, kuvuka ule mto ni balaa. Lakini yeye alikuwa na akili nyingi, na unajua akili ni nywele, kila mtu ana zake. Sasa yeye akachukua msalaba wake, akaulaza pale kwa mto, akautembelea polepole, akavuka pande ile nyingine. Na kule nyuma, kumbuka, rais alikuwa maachilia vijana, lakini walikuwa wanafuatwa na askari. Askari wana majibu makubwa, wana marungu. Sasa mmoja akajitosa ndani ya maji, akatogomea kule akafa. Na huyu wa pili akaja akashikwa, akarudishwa kule wapi? Jirani. Lakini yule ambaye alikuwa amevuka upande ule, sasa ndiko kuna mambo mazuri. Kuna matunda ya aina nyingi, yani sio matofaa, sio parachichi, sio paipai, sio machungwa, mambo mazuri, vyakula vipo. Na huyu pia kule pia amengojewa na watu wake, jamaa wakamlaki, sherehe, hoi, vifijo, kila aina ya sherehe, mambo yakawa mazuri. Wewe rafiki yangu, nataka nikuambie hivi: katika maisha kuna changamoto nyingi sana, na ukivumilia mwisho utakuwa kama huyu kijana ambaye maisha yake yalikuwa mazuri. Sasa jiwekee katika hali ya kufanya bidii, tafakari.